uwepo wa uhaba wa madarasa ya kusomea kwa wanafunzi wa shule ya msingi Michenzani katika wilaya ya Mkoani, kwa wanafunzi wa madarasa, kwa darasa moja kufikia zaidi ya wanafunzi 100 kunaleta msongamano mkubwa katika shule hiyo. Yenye wanafunzi zaidi ya 1724 kwa sasa ina madarasa 7 tu, hali iliyowafanya mbunge wa jimbo hilo Makame Mnyambarawa kuja juu na kusema haiwezekani kuiachia msongamano huo uachiwe kama ulivyo, ambao tayari sasa tumeshanunua mifuko 200 ya saruji iko pale Mtajageni, tumenunua matofali 10,000, tumenunua nondo za takriban shilingi milioni 4. Baadhi ya wananchi na viongozi wa wilaya hiyo wameelezea kukiri kuwa hali hiyo ina haja ya kufanyiwa marekebisho kwa muda mfupi. Yetu ina wanafunzi 1724 ambao wamegawanywa katika madarasa 26. Katika madarasa 26 tuko na mikondo miwili. Kutokana na hali hizo tuko na madarasa 7 tu ambayo tunayatumia kwa sasa. Kwa sekondari Michenzani tuna watoto 647 ambao madarasa yake ndio yale unayoyaona au vyumba vinne. Sasa ukimia 647 ukikawa kwa vyumba vinne sio utapata ngapi? Hiyo hali ya elimu kwa kweli itakuwa haitopanda. Baadhi ya wananchi na viongozi wa wilaya hiyo wameelezea kukiri kuwa hali hiyo ina haja ya kufanyiwa marekebisho kwa muda mfupi. Wakitoa neno la shukurani katika makabidhiano ya saruji ya kujengea madarasa mapya, viongozi mbalimbali wa vyama na serikali. Nikiripoti kutoka hapa Kiswani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.